sasa hizi bwana. Mzuri sana. Nimekuona kwamba unakuwa una maneno ndani ya moyo wako yanakusumbua. Ndio maana nimekufuata ili nikuje. Kipi kinakusumbua ndugu yangu? Kuna maneno mengi sana yanasumbua leo. Hebu jaribu kaka mguu chini. Kuna vitu vingi sana. Ndio. Hebu kama gani yanakusumbua? Kama ya Waswahili. Waswahili. Waswahili wamefanya nini? Waswahili wao wamelia mtendo. Wamelia mtendo. Ojo iko biondaku. Ndio. Wao zubizi pala biga undaku mchana na biga undaku usiku. Eh. Wana biga undaku usiku. Naelewa? Eh, ule undaku undaku ile enjoy kwa. Naelewa? Wapiga undaku mchana. Wao wanapiga undaku usiku. Na kibanda hizi ni ile wanatangaza wana mkubwa wao. Undaku, undaku wanaziga wanaamuka. Naelewa? Wanaamuka wanaanza kupiga undaku mchana. Usiku wa mimi, usiku. Naelewa? Na kadri kwa tumezoea tu vizuri sana. Watu wanapiga undaku mchana, usiku wanaanza watu wao. Naelewa? Eh. Sasa najiuliza, hii mchana wao wanafanya nini? Ama wanakuletea tunata? Naelewa? Wana kule ndata labu za usiku wanaanza kupigilia undaku. Maelewa? Kwa hivyo hiyo inakuma sana. Ile numa mchana wanaanza kulala. Unajua toka usizi huo kikaa kule kule undaku wao kikaa pale kwa mjeka. Ugavo unasikia ule utamu wa kupigilia undaku. Kwa hivyo hiyo kupigilia undaku kwa hivyo hivyo. Naelewa? Hata kwa hivyo siku hizo wanapigilia undaku usiku. Sio wengine utapata undaku. Utapata undaku. Eh, wanapigilia undaku usiku. Kwa hivyo wabadilishe mtindo, wacha kupiga udaku usiku, wapige udaku mchana. Wapige udaku mchana. Huu mwezi tangia ingie, ingie ni Ramadhani, ingie. Ai. Wewe ni mtaa. Tena wanatangaza watu. Ile kwa hii ndio watangaza udaku. Udaku itangazwa. Lakini ya Ramadhani, ajangai. Wanatangaza udaku. Undaku unatangaza kati za usiku. Kama waamini amuka leo, utasikia huyo mkubwa wao huyo anawagelea, anapiga udaku sasa. Anawaambia undaku, undaku unasikia kwa amu. Anaanza kupiga undaku hapo. Mpaka hapo around kitu kama saa 11 kwa maana tena. Mpaka jioni tena wapiga undaku. Sasa wewe unawaambia nini Waswahili? Kwamba wawache udaku ama wao? Wabadilishe undaku. Wabadilishe undaku. Wabadilishe udaku. Wabadilishe. Wapige udaku mchana. Wapige udaku mchana. Eh. Nadhani mmemsikia jamani, huyo anaitwa Mtuku. Mtuku eh. Kutoka Machakos. Eh. Eh, county hiyo ya huko Kitui. Kutoka Kitui. Kitui. Kutoka Kitui. Waambie wabadilishe undaku. Eh, jamani mmemsikia. Anakuambia kwamba Waswahili mwache kupiga udaku saa 9 usiku. Mpige udaku mchana. Mchana eh. Ah, asante ndugu yangu. Kweli inakuuma sana. Inanifungua roho sana. Dawa. Imenibatia sleepless night. Sleep late night. Nakwambia upuzi ambao uko Kenya ni mwingi sana.